Kwa majina naitwa Mwalimu Peter Rafael Osoki, ni mkuu wa shule ya Uru Sekondari tangu Disemba mwaka 2012 hadi sasa. Shule ya Uru Sekondari ilianzishwa mwaka 1973. Na shule hii inamilikiwa na Jimbo Katoliki Moshi. Ni shule ambayo tunaweza kusema ni shule ambayo ni ya muda mrefu. Kwa sababu hiyo basi shule hii imehudumia Watanzania wote. Ni shule ambayo imekuwa na mafanikio kwa watu ambao wamepita hapa, na kwa kweli watoto waliopitia hapa wamefurahi sana kwa kuwa waliweza kupata elimu bora. Na ni kwa sababu shule hii ni shule ya kanisa, inatoa huduma za elimu lakini na malezi kwa vijana. Hivi basi watu waliopitia hapa wamekuwa na malezi, kwanza wamekuwa na elimu bora lakini wamekuwa na malezi. Shule hii inachukua wanafunzi mchanganyiko wa vulana na wasichana kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule ya boarding kwa sasa, lakini pia ni shule ambayo ni ya kipekee kwa kuwa usimamizi wake ni usimamizi ambao ni bora, usimamizi imara. Shule hii inatoa masomo ya sayansi, inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa. Ina walimu wa kutosha, lakini tunajivunia kwa sababu pia tunatoa somo la kompyuta ICS. Pia inafundisha watoto somo la ujasiriamali EK. Tumeanzisha miradi mbalimbali, mfano mradi wa ng'ombe, mradi wa nguruwe, mradi wa bustani, mradi wa shamba la migomba. Lengo likiwa ni kwa ajili watu waweze kujifunza ujasiriamali, wamalizapo hapa waweze kwenda nao kufanya kazi hizo. Na hili limekuwa na mafanikio makubwa, ndio maana wazazi wengi wanapenda shule hii kwa sababu watoto wanapotoka hapa sio wanabalika tu kwa masomo darasani, lakini pia kazi za mikono wanaweza pia wakazifanya wakiwa nyumbani. Na wengine pia baada ya kumaliza vyuo vikuu wameamua kujiajiri, na mifano tunayo kabisa. Wengine wamekuwa wafugaji wa kuku, wengine wanafanya biashara za vyakula vya kuku, wamekuwa ni mashuhuda. Kumbe hii ni shule ya pekee sana kwa sababu inaangalia pande zote mbili. Niseme pia shule hii ina walimu wa kutosha wa masomo yote. Kwa hiyo basi shule hii tunaongoza kwa kufuata mpango mkakati wa shule. Na mpango tulionao sasa hivi wa muda mrefu, tunataka kuanzisha kidato cha tano. Na tayari tumeshaanza maandalizi na tumeshaanza kujenga bweni la wasichana. Kwa hiyo basi tuweze kuanzisha kidato cha tano. Tunafanya hivyo kwa sababu uhitaji umeonekana ni mkubwa, wanafunzi wetu wanaomaliza hapo wazazi wanatamani waendelee hapa kidato cha tano. Hiyo basi ndio tunalikazania. Lakini pia shule yetu pia inapambana pia kwenye mpango huu kuboresha mazingira yake ili yaweze kuwa mazingira rafiki kwa ajili ya kuwafundishia watoto wetu, kufundishia na kujifunzia. Na wageni wanaokuja hapo wanakiri kweli ni shule ya mfano. Kwanza ukiangalia tu mazingira, basi mazingira yanakuwa ni kivutio. Basi mazingira yanayovutia, maana yake pia huduma inatolewa hapa ndani ni ya kivutio pia. Na ndio maana ukiangalia matokeo ya kidato cha nne na cha pili kwa miaka mitatu mfululizo, shule kwa kweli inafanya vizuri. Na tuseme lengo letu sasa, tunatamani iendelee kufanya vizuri kwa kuhakikisha kwamba ule mpango mkakati wetu tunautekeleza vizuri kwa vitendo. Na kwa sasa hata wanafunzi wamekuwa kiongezeka kila mwaka, ni kwa sababu basi kwa ule mpango mkakati unatekelezwa. Hivyo basi uongozi wa shule ukishirikiana na bodi, ukishirikiana na msimamizi wa shule, tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali vya bodi, vikao vya wazazi, vikao vya wadau mbalimbali, wanafunzi kupitia school baraza, lengo likiwa ni kuangalia mpango mkakati wetu tunakwendaje. Hivyo basi niseme kwamba nawakaribisha wazazi, wahisani mbalimbali na wale wote wenye mapenzi mema, basi kwanza walete wanafunzi waje wasome Uru Sekondari, kwani ni shule bora, ni shule mfano.
na wakaribisha wahisani mbalimbali, basi waendelee kuenzi shule hii katika nyanja mbalimbali. Asante sana na karibuni sana.